Taarifa zikufikie kwamba tayari mabosi wa Simba Sports Club wamemwita aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Suleiman Matola mezani kwa ajili ya mazungumzo, huku kukiwa na maswali mengi kuhusu kinachokwenda kujadiliwa. Simba imeshindwa kufanya vizuri kwenye mechi za klabu bingwa Afrika baada ya kupoteza michezo miwili ya mwanzoni ya hatua ya makundi kwa kuchapwa na Horoya bao 1-0 ugenini, na kisha wakachapa goli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Matola alikuwa msaidizi wa Simba kwenye kipindi cha mafanikio makubwa ya timu hiyo baada ya kufikia hatua ya robo fainali mara mbili kwenye klabu bingwa Afrika na mara moja kwenye kombe la shirikisho, akiwa pia ametua makombe kadhaa ya ligi kuu bara na makocha tofauti tofauti. Hata hivyo, kwa sasa kocha huyo anasomea leseni ya A ya CAF, lakini kwa muda mwingine ameonekana akiwa jijini Dar es Salaam wakati timu hiyo ikiwa kwenye uwanja wa mazoezi, na inaelezwa kuwa baada ya mchezo wa juzi mabosi wa timu hiyo walimuita kwa ajili ya kikao cha dharura. Chanzo cha ndani kabisa kutoka ndani ya Simba kinasema kuwa leo Matola atakwenda kwenye makao makuu ya klabu hiyo mchana kuonana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo Salim Abdallah Try Again kwa ajili ya mazungumzo, huku ikielezwa kuwa anaweza kujumuisha kwenye safari ya timu hiyo itakayokwenda nchini Uganda kuvana na Vipers katika mchezo wa tatu wa hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nikikinukuu chanzo hicho cha habari hizi kinasema, ninafahamu kuwa Matola anatakiwa kukutana na mabosi wa timu hiyo. Sijui wanachokwenda kujadili, lakini nafikiri wameona kuwa anatakiwa kuwa kwenye timu. Unajua, kwa hapa yeye ana uzoefu zaidi kwa kuwa alikuwa na makocha wote waliopata mafanikio kuanzia robo fainali mbili za klabu bingwa na hata moja ile ya kombe la shirikisho. Inafahamika kuwa bado yupo masomoni na ilielezwa amebadilishiwa majukumu na kuwa mkurugenzi wa soka la vijana ili apate muda mwingi wa kusoma, lakini mara nyingi ameonekana mjini na alinukuliwa akisema kuwa anasoma lugha na kompyuta hapa jijini Dar es Salaam. Labda uongozi unataka kumuongeza kwenye bench, sijui, ingawa umuhimu wake unaonekana pale kwa sasa kwa kuwa ana uzoefu wa kutosha, kilisema chanzo hicho cha ndani cha Simba. Mwana Sports, gazeti la Mwana Sports lilimtafuta Matola ili kufahamu ukweli wa taarifa hii, ambapo simu yake iliita muda mrefu na alipopokea alisema hawezi kuzungumza lolote kwa sasa, atafute leo mchana. Siwezi kuzungumza lolote kwa sasa, nimekuheshimu sana kupokea simu yako, unajua sasa nipo darasani. Kuhusu swala hilo nafikiri siwezi kujibu lolote, alisema kiungo huyo wa zamani wa Toto Africans, Super Sports Afrika Kusini pamoja na Simba Sports Club.